Mbona sasa hivi nikiomba kiti ya ugavana, naambiwa kuja uone wajaluo hapa, kuja uone wabaluya hapa, kuja uone wataita hapa. Mbona nyinyi mnaleta ukabila? Watu wa Mavoko, mimi nikifanya vitu nafanyangia wa Kenya. Hao watu ambao wameungana kwa misingi ya kikabila, nawaambia tafadhali wacheni hiyo tabia. Mnanikumbusha mimi ni Mkamba na mimi ni Mkenya. Hii basi tabeba kila mtu tafadhali. Hata mkienda huko Western kwa functions, Principal Kariuki, any of these people, committee ama chama, ikiomba hii bus, na kuomba uwapatie kwa heshima. Kwa hivyo hii bus ni ya nyinyi, sio ya shule peke yake. Kwa hivyo mkianza kusema hao makao lazima ukuje utuombe kura, na watoto wako wanapanda kwa hii bus, wanasoma kwa hii shule, what are you telling me? Please, wazazi ambao mko hapa, hata kama sisi zote ni wa Kenya, msikubali tutumiwe katika misingi ya kikabila.